pamoja na kupita kuna mambo hatujapata kujibu. Jambo la kwanza, inajuzu mwanamke kufanya biashara? Inajuzu mwanamke kufanya biashara kwa misingi ya dini. Sio haramu mwanamke kufanya biashara. Tusinyamazi mkatoka mnajua kama mwanamke ni haramu kufanya biashara. Inajuzu mwanamke kufanya biashara kwa misingi ya dini, kwa sheria, kwa mipango. 2, inajuzu mwanamke kushirikiana na mwanamume katika biashara kwa misingi ya dini. Ulizo linakuja, hawa wanaume wa kizazi hichi ni mwanamume gani wa kushirikiana naye katika biashara kama hakukuletea mke wa pili katika biashara yenu? Hilo ndio ambalo mara nyingi wanawake wanakataa, wanakwepa, wanahofia. Lakini inajuzu mwanamke kufanya biashara kwa misingi ya dini. Ima biashara unaifanyia nyumbani kwa wewe na wanawake wenzako, au unafanya biashara wewe ili patoke shubha, contact ya ile biashara kama ni wanamume anakuwa nayo mume wako. Inajuzu. 3, inajuzu mwanamke kuemea, lakini kwake sio wajibu, kwa kutaka kwake. Mwanamke kuemea nyumbani kumsaidia mume kama ana uwezo, inajuzu na wanapata thawabu zilizokuwa kubwa. Lakini kuemea kwake yeye sio wajibu, sio majukumu yake. Haya mimi nimetaka tutoke tumeyazungumzia kwa sababu wakina mama msitoke hapa mkasema kama tumekwambieni msifanyi biashara. Swala lingine ambalo nataka kulizungumzia, kwa kweli wakina mama, wakina dada, nalisema neno la hivi, kwa kweli mnajua kupenda, lakini wakupendwa hakuna. Hiyo ndio lugha ambayo ninataka kuitumia. Wadada wa leo anataka kitu ambacho kinachoitwa mapenzi aoneshwe kama anapenda. Lakini sisi tunaona kama mwanamke kumuonesha kama anampenda kama atajivuna. Na hilo ndio ambalo linatakikana kwa mwanamke ajue kama anapendwa. Jambo lingine ambalo linapelekea hivyo, wanamume tumetupa majukumu ya manyumbani. Muda wa kumstarehesha mwanamke kubadili mawazo kati yako wewe na yeye kuhusu maisha mnamaliza katika vikao vya kahawa. Wewe ni wakuja kulala, umeshinda kazini, unakuja tu kulala, hakuna kubadilishana. Lingine, jamii yetu ina tabia ya kuwafunza watu kama kuondoka na mke wako kwenda sehemu kupata starehe kama ni haramu. Sio haramu. Toka na mke wako wewe kwa misingi ya dini. Toka naye. Nenda sehemu, agizeni kuku, kuleni, starehe na mke wako kwa misingi iliyokuwa mizuri. Mke amejistiri na uko katika mfumo mzuri. Tatizo, tunatoka na wasiokuwa wake zetu, tunawaacha wake zetu. Tuboreshe mapenzi, yawe mapenzi yenye muonekano wa mapenzi. Mwanamke ni mtu ambaye Allah alipata kumtetea hata ndani ya Qur'ani. Mfano zile aya ambazo zinasema mwanamke umemwacha hata hujakutana naye, Allah anasema mstareheshe, mpe vilivyokuwa vizuri, vimpendea. Sema wamati'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtir qadaruhu. Mpeni kwa kumstarehesha. Mwenye uwezo wa juu ampe huyu mwanamke apate starehe kutokana na uwezo wa mume wake. Sasa wengi unakutana una mume ana uwezo, lakini starehe kutokana na uwezo wake haupati. Allah akasema wa 'alal muqtiri qadaru. Na akiwa ni maskini mwenye kiwango cha chini, amstareheshe mwanamke kwa uwezo wake. Lakini tena narudi ulizo, hawa wanawake sasa wa siku hizi wa kustareheshwa wako wapi? Kwa kweli nataka tujitambue. Namalizia na pointi 2. Moja ni hii, utafiti ambao nimekwisha ufanya kati ya waoaji na waolewaji kwa miaka hii. Wanamume wengi akili ni nusu.
Na baadhi ya wanawake akili ni nusu. Leo ndoa inakutana mume ana akili nusu, mwanamke ana akili nusu. Hapo panakuwa tatizo. Tunasahau kama ndoa ni ibada. Lingine ambalo linakuja ni hili. Unakuta mke na mume mkingali wadogo. Miaka 20, miaka 22, miaka 30. Mko na baba ana miaka 60, lakini huyu baba mnakosa pa kupeleka kesi, ana akili za wavuta bangi. Kuna wababa hawatulii. Kuna wababa ni wa mapepe. Kuna wababa hajijui kama ni baba. Kwa kweli hata katika mambo ambayo tunayofanya, semina hii ambayo inofanyika, wallahi kuna haja kubwa zio zinapatikana. Baadhi wangekuwa kina baba hapa tuwasomea mambo yao, na wakina mama kuna siku tutasomea mambo yenu. Hatutaki kuchafua. Leo ni siku ya semina kina mama, hatuwezi kuchafua. Siwezi kuchafua. Leo natetea kina mama tu, ni siku yenu ya kuwatetea, lakini mna ya kwenu. Kuna mwanamke ni mkorofi kwenye ndoa, kuna mwanamke ana tabia mbaya, kuna mwanamke ni mchoyo, kuna mwanamke hana heshima. Mnafikiri hatuyajui, ila tuko tunakuteteni ya kwenu. Na kuna wakati mwanamke sababu ya mwanaume kukutenga na kufanya manyanyaso, kamdomo kako, kamdomo. Kuna mwanaume ana kisirani, ukimfanyia tu vurugu tu, yeye anafunga tu mikono anatulia. Utamfanya nini? Kuna la kumfanya. Watasema anaziwa tu mfuko wake, kamdomo kako. Punguzeni midomo. Swala lingine ambalo linahitajika kwa hivi, japokuwa watu watasema halina dalili, kuna mambo ambayo yanafanyika sana, nyie wanawake mna siku nyingi sana mnayafuatilia kwenye dini. Kama yanafuata misingi ya dini sawa, hayana uharamu mwanamke kumwalika, lakini tunawaalika sana mafunzo ya chumbani kuliko mafunzo ya dini. Hilo ndio tatizo. Inabidi papatikane semina au masomo ya kumfunza mwanamume na mwanamke kabla ya kuoana, wajue ndoa ni nini. Hilo liwepo hilo. Kwa ufupi, zingatieni ambao nimeyazungumza, ya kwamba asili ya mwenye kufanya biashara ni mwanamume. Mwanamke kufanya biashara inajuzu kwa kuzingatia misingi ya dini, na mwanamke kushirikiana na mwanaume biashara inajuzu. Bibi Khadija alishirikiana na biashara na Mtume wetu Muhammad, wakaendelea kufanya biashara, Mtume akawa muaminifu. Sasa inataka wewe mwanaume kwanza uwe muaminifu ili ushirikiane naye katika biashara. So katika hela yake ndio kaongeze sasa mke wa pili eti na kukomesha, ulinitukana jana, hatofurahia hivyo. Na kabla ya kuchanga naye biashara, wekeaneni sharti. Waislamu na sharti, hapana kwa mkubali mwanaume bila kuweka sharti. Tena kwa wewe muandiko,